kwa mapenzi yake ataichagua rangi fulani atakayojisikia yampendeza kuliko zile rangi nyingine. Chunga usijifanye mjanja kwa machaguzi yake. Ukisema rangi ni rangi, yoyote yaweza faa. Hivyo hivyo Mwenyezi Mungu kaitenga siku ya saba iwe ni sabato kwake, pia kwa watu wake. Kwa nini nijifanye mjanja nikisema siku ni siku? Ndiyo siku zote ni nzuri, lakini ya sababu rapake. Nitawafundisha watu kupumzika siku ya sabato kama alivyotagiza Mungu. Nitawakumbusha wote kupumzika siku ya sabato kama alivyotagiza Mungu. Nitawafundisha watu kupumzika siku ya sabato kama alivyotagiza Mungu. Nitawakumbusha wote kupumzika siku ya sabato kama alivyotagiza Mungu. Wote kupumzika siku ya sabato